Usiku wa jana gavana wa Kisii Simba radi ni kama alilala na viatu, akutoa viatu, alilala mtu akiwa very peaceful. Mungu ni mwema. Silvano Osoro amesumbua Simba sana na malingo Kiburi mingi tangu apewe hii nafasi kuwa chief whip wa ya parliament. Amekuwa na malingo kabisa Kisii mpaka analeta JSU, na hii JSU kuangaisha Simba radi. Ila mtu mbaya naweza sema yule BS Omoro atoshe. Yeye ndiye ameangaisha Simba, ameangaisha watu Ruo Nyanza. Kichana huyu Omoro atoshe kabisa, sijui mtukufu rais ulitoa wapi kichana. Ndio mimi nasema fanya mabadiliko. Kisii mwenye ameua kura ya rais, ameua UDA Kisii, ni huyo Silvana Osoro kabisa. Amemaliza kabisa. Lakini we still have time. Replace Osoro kama chief whip. Kichana hako na malingo mingi sana. Tumekuwa na wasiari. Wasiari alikuwa chief whip, lakini ametolewa na kichana Peter Sarasia. Sababu gani? Hata hakusimama sababu aliogopa. Sababu kama mtu umekataliwa. Hata huyu Silvana Osoro watu wa South Mugirango msirudishe yeye. Kisii County. Rafiki yangu mama Tonya totoa buli. Rafiki yangu Osoro amekutanganya. Ongerudi. Sai utarudi. Ile pesa unapata for this remaining 3 years, save for your family. Wow, Tonya Toto out 2027. Chama anaitwa Onyonka Richard Mumai Onyonka, na ndio senator. Hatuna senator 2027 Nyumbani. Uyu mbunge wa Nyaliba alichache muindi Nyumbani. Yura atapaki tu ni Chavete Nyakundi. Ni mzuri na anapendwa watu wengi Nyumbani. Hii mlengo hata huyu Machogu. Machogu ni mtu bure kabisa. Hawa ndio watu wameangaisha tangu ashindwe na Simba Arati'S Kisii County. Kwa hivyo ndi nasema ukweli kabisa, ukweli wa mambo. 2027 wengi wa UDA hawata survive unless tupate watu wengine. Lazima tutafute namna. Nani? Na wewe Simba Arati'S nakwambia, fanya kazi na rais. Gratis Wanga anafanya kazi na rais, maendeleo inaenda huko Homa Bay. Raila mzee, Raila Amolo Odinga ametafutia sister yake kazi, daktari Akinyi kwa ubarozi huko California. Pia wewe fanya kazi na rais. Kama Raila ameingia kwa serikali, mbona wewe Simba uwezi fanya kazi na mtukufu rais? Ulete maendeleo Kisii. Wachana maneno mingi. Raisi ni mtu mzuri, mnyenyekevu. Na ana repeat. Yule mtu alileta, aliitana majeshi yu Nyumbani. Kuangaisha wewe. Sio raisi, na sio the 60th president Professor Abraham Kithure Kindiki. Hapana. Nyingi kichana naitu Amoro. Sijui tulitoa wapi Amoro. Hata Uhuru Kenyatta alikuwa na Monika Chuma, akamutoa akaweka huyu Kevicho, mini Kevicho. Hata sisi vile vile, huyu kichana Amoro atoshi. Ati ni PS internal security. Yeye ndiye anaangaisha watu kabisa. Atoke kabisa. Mimi kama Kazimo mwenye kutafuta serikali, hii kichana ametoka wapi? Kwa hivyo mimi ndio mimi nasema, niko na usingizi ukiangalia. Saa hii ni kama saa 7. So mimi nasema hivi. Raisi ni moja. Nakubali kufanya na raisi. Simba Arati'S kufanya kazi na raisi. Na mambo itakuwa mzuri. Ukitaka kuchukua dubiti yako, chukua mtu amekomaa, mzee ama mama, mtu ambaye hata sumbua wewe. Lakini maneno ya Osoro ameisa kisiasa. Hawezi danganya raisi ati nini. Huyu ni mtu reject Kisii. Amekuwa kitu bure kabisa. Aka mtoto maringo Kiburi mingi. Kiburi mingi. Nimeongea sana.
Aya kazi mwaki vijumba joli. Aya, bro, this message 100%. Ndani, ndani, mbaka ime.